honorable members of this National Assembly, to the Speaker of this National Assembly, to the Chairman, to the Judiciary, to the Lawyer, and to all members present, to the President of the General Assembly of Bunge la Wananchi, nasema hamjamboni, hamjamboni wa Kenya. Kwa majina ni Caswell Makoure, lakini unajua wa Kenya wakisema jina yako ni hii, hauwezi pingana na wa Kenya. Sasa wa Kenya wakisema unaitwa Kaskazini Kasamueli, unakubali. Kwa sababu all sovereign power belongs to the people of Kenya. Nimekuja hapa kama kijana mdogo kujumuika nanyi kwa sababu nimegundua ya kwamba if you want to effect any tangible change in this country, the true opinion lies with these very people we see here. Opinion cannot be found on Twitter. Opinion is not found on Instagram. Awezi. The true opinion and the true spirit of the people is found here in the People's Assembly. Hey! Viva Comrade Viva! Yeah! Viva Comrade Viva! Yeah! Panapo wazee haparibiki jambo. Kweli urongo? Sisi kama vijana tulipoanza harakati hii ya kushinikiza kuhakikisha kwamba tuna uongozi bora katika nchi hii, we started very well. Na tukasema kwamba we are leaderless, we are fearless, we are tribeless, we are partyless. Na tulienda vizuri sana. Na imekuwa ikiendelea vizuri. Lakini hapa katikati pahali, kuna watu ambao waliingia na wakafanya kitu inaitwa capture harvest. Unajua huko pahali watu gaucho wanatoka, hawapandi sana, wao wanaingia hivi kwa lake na wanashika tu kila kitu yenye iko. Unapata kwamba there are people who took advantage of the innocence of this movement, where you would find me agitating very, very vehemently and ferociously on the streets, and then somebody comes and signs deals on the blood of the young people. That is why I decided to say that. Right now, as we keep on clamoring and fighting on social media, Rais Leo Jioni akona student leaders who are all the universities. They have a briefing at State House. Walikutana huko saa kumi, saa kumi na moja meeting ilianza, na leo saa mbili mtaona briefing. Wanajaribu kuwaonyesha about the model ya funding ya university. Mimi nilipokuwa university about 3 years ago, nilikuwa nilipa 30,000 a year. Nilipokuwa nafanya yo degree yangu ya kwanza, nikifanya finance, because musika hapa mfikirie sijasoma. Nilipokuwa nafanya finance, we used to pay 30,000 shillings a year. Right now, your course ina cost about 5 times more than it was. Hatuwezi kubali kama wa Kenya, na ndio maana nasema sisi kama vijana, wanasiasa are not disorganized. Sasa sisi pia lazima tuingie huko kwa bunge, kwa sababu hapa ndio opinion ya watu iko. Hapa ndio huko. Siwezi kaa tu kwa pahali, ninakaa tinajibizana na watu Twitter, na sijakuja kusikia shida. Kama leo nimekuja nimesikia hapa the opinion of the people, so that nikienda nje nazungumza sauti ya Wakenya. Gen Z inamaanisha generation zote. Hatuwezi fanya hii vita ikae kwamba itakuwa tu vita ya vijana. Kuna vitu ambaye mzee wangu hapa ameona yenye sijawahi ona. Kuna information yenye iko kwa hii bunge yenye sitawahi pata popote, sitapata kwa kitabu na sitapata kwa mtandao. Kweli urongo? Kweli urongo? Na ndio maana nimesema, nimetembea na huyu ndugu yangu rais wa bunge la wananchi, Bwana Gaucho. Watu wengi sana wanataka tukue na division. Watu wengi sana wanataka iwe kwamba vijana hawafai kuonekana wakifanya kazi na vijana wengine. Kama si rais wa bunge la wananchi ningekuwa hapa leo kweli? Kama si nyinyi kusema ya kwamba hii kazi ambayo Gen Z wamekuwa wakifanya, tunaona ni kazi nzuri na waendelee kushinikiza, ningesimama hapa kweli? Juzi tulikuwa pale kwa Ruben na ndugu yangu Gaucho, tukatembea tukafanya hapo Mkuru yote katikati ya usiku. Wakati wanasiasa wanakuja kutafuta kura kwa wananchi, kwenyu hapa mnaitwa hustlers. Kura ikishaingia na wafyonze pesa mnaitwa goons. Jinga wao. Mtakubali mtakataa? Unaitwa anarchist, wanasema wanajaribu kuchoma nchi. Ni nini hapa niko? Kizungu inaweza choma nchi? Ile mbio mliona nikitimua ni ya kuchoma nchi? Wakaa kama mtu anataka kuchoma nchi kweli? Ndio maana tunasema tunashinikiza hii mambo. Na vijana, kuna very very pertinent issues zenye zinatuaffect kama police brutality. Mtu kama mimi
ninasikitika sana moyoni mwangu, because I am not a victim of police brutality. Apart from hii wakati naenda maandamano, sijui what police brutality looks like. Lakini vijana huku kwa slums, vijana ananyolewa, uwezi yeka nywele kupita height fulani bila wewe kuitwa mwizi. Kweli urongo? Hawezi kukutembea, mtu anaona umevaa vizuri kama kijana na waoni hiyo kazi iko wapi, unaitwa mwizi, si ndio? Lakini sisi the privileged youth wenye wanakaa hivyo, tuna kazi yetu ni kuongea kizungu, ni kuzungumza kwa mtandao, kusema usitembee na huyu, usionekane na huyu. Hakuna kitu tunafanyia hawa vijana wenzetu. Sisi tunaona tu kama statistics. Kazi ni kuenda kusema the unemployment rate is at about 67-70% in Kenya. You know you're very well employed. All the internships zenye zinapatiwa pale na Public Service Commission, ukipeleka mtoto wako atafanya internship na atafanya bure, na kazi hata waipata. Hata waipata kwa sababu wewe ni nobody. Jina yako hakuna mtu anajua. Lakini mtoto wa waheshimiwa wa mawaziri na wenye already wako na pesa, hao ndio wanachukua hizo kazi, ukweli uongo? Sasa mimi nakaa hivi chini nasema niko na option ya kuketi na ninyamaze, kwa sababu si ati ninasumbuka. Ninajua pahali naweza pata maji, ninajua pahali naweza pata stima. Lakini watu wanakaa chini wanatoa wako na the audacity to tell me not to fight for my brothers who are living in those informal settlements, na wananiambia no, usitembee na gaucho. Nisitembee na gaucho namna gani, na yeye ndio anaelewa how this ghetto inawa. Wananchi wa Kenya, mnanipea ruhusa ya kutembea na gaucho ama nipe? Ndio. Kwa sababu kuna vitu ambayo yeye, kwa sababu hii vita ninapigana nayo si vita mpya, ni kweli urongo? This fight that we are agitating for, kuna watu walienda before sisi. Wakati akina Dedan Kimathi, Mau Mau wakafanya mambo yao, akina Pio kama Pinto, akina JM Kariuki, akina Tomboya wakakuja wakafanya mambo yao. Watu wakaingia akina Raila Odinga wakafanya, akina Oginga baba yake na Raila Odinga wakakuja wakafanya mambo yao. Matiba. Tukiendelea hivi mpaka gaucho akavaa sufuria. Gaucho alivaa sufuria ndio mimi nisivae sufuria kwa kichwa, ukweli urongo? Sasa unaniambia I need to despise everybody who came before me in this struggle? No. Wenye wanaheshimu hiyo kazi yenye nafanya, hiyo itakuwa ukweli ukungwana kweli? And that's why we are saying it has gotten to the point where we have to organize, we have to agitate and mobilize absolutely critically, so that we ensure that the progress of this country is not wasted, so that people do not come and take advantage of a movement that we are agitating for in terms of liberation. Because we believe that, one, in a section like education, which you guys have elucidated very clearly, kizungu ni kubwa kidogo, the members have prosecuted that issue abundantly, and they have made sure that that issue has reached to the very, very basic tenets of it, that education is the greatest equalizer. We cannot have opinions that are adventurous. We cannot now come and conjure up ideas in our minds thinking that we will develop a thing without having true contact and true knowledge and wisdom from the wananchi. Is that true or false? True. It's very true. And that's why we have to come to the ground and do the necessary work. That is why if I am to make any net tangible change in this country, I have to meet the people who are the actual stakeholders. Ukweli urongo? Kweli. Sikura iko na nyinyi? Ni nyinyi ndio mnaamua nani anakuwa senator, nani anakuwa governor, nani anakuwa rais. Ukweli urongo? Kweli. Sasa tukikaa hapa kwa hii bunge na mseme huyu ndio atakuwa hii, atakuwa rais, kuna mtu anaweza wapinga? Anawapinga kama nani? Kama nani na wewe ndio president? Yes. Kama nani anatoa? Wewe ndio president. And that is why when you see me when I'm on the streets, I'm very, very clear. Yes. And I say this because I have not yet gotten to the point where monetarily, kifedha sijafika pahali yenye nikipatiwa niambiwa ati nitoe bail ama bondi 1,100 nitatoa. Sina hiyo pesa. Mimi ni kijana at 26 years old, niliona mtu ananiuliza nimejenga shule wapi. 26 utatoa wapi pesa ya kujenga shule? Mimi nitasimama hapa na I will not walk this walk alone. Na nataka tuelewane. Kama nitafanya hiki kitu peke yangu, ninawacha leo. Nirudi nicheze mziki na niendelee kukatika rumba. Eh, hey, ama niende ni audition Olympics vile mmesema. Kama hii kazi ya siasa sitakuja hapa munipe hiyo, munipe maarifa, munipe mawaidha. Hakuna haja ya kufanya kazi kama hii. Si ndio? Kwa sababu kila siku with every passing second there's a child that dies at hospital. Where you are only one medical bill away from poverty. Mnapokaa hapa hivi, mmekufa already. Hakuna haja tudanganyane, watu wanawaambia sijui nini, nimeketi hivi. Tajiri akigonjeka, yeye anapelekwa London, anapelekwa India,
anatibiwa akiwa na kansa, anarudi hapa na anawaambia Mungu amemponya. Wewe jaribu kupata kansa uone. Unakufa na huyo tajiri yule yule anakuambia Mungu amekuita. Ndio maana nasema Mungu awaite pia hao. Mungu awaite pia hao. Kwa sababu we will not sit here and have a state where watu it is dictatorship by few. Tumeketi hapa kwa sababu tumeumia, si ndio? Mmekaa hapa wanaume, unafanya kazi unaamka saa 10 unarudi nyumbani saa 6 usiku, na lazima upitie pahali mawazo ni mengi, hata uwezi lala na bibi. Kwa sababu uko na stress. Ama mnaniambia nyinyi mnapenda tu kwenda kufanya kazi, kuinua mawe mjengo. Amtaki kukaa kwa ofisi na kuvaa masuti? Eh, kwani ni nini hiyo yenye hao watu kwenye hizo maofisi wanafanya? Mnataka kuniambia ni wanaume kuwashinda? Hakuna. Mnataka kuniambia wake wao ni better than wake wenu? Hakuna. Watoto wanaozaa wana manufaa sana katika hii nchi kuliko watoto mnaozaa? Na nyinyi ndio mko na hii kura. Ndio maana nasema kama tusipoungana kama vijana, kama hamtaturuhusu na hamtatupa mawaidha, hamtatuambia hapa vijana wetu tunaona mwelekeo upande huu. Kwa sababu sasa hii mambo yetu ya kukua disorganized na kusema tuko sijui leaderless, tuko nini, mimi nimejiondoa. Mimi kama hivi ninapoongea. Ninapoongea as of last week tulikutana na about 54 people's assemblies, youth organizations, kuna hata dini ya kisiasa hapo ndani. Tumetengeneza coalition yenye itatusaidia sisi kwa sababu Yes. Tumetengeneza coalition. Ndio ukiniona usifikirie unaniona mimi peke yangu. Vijana wa Madhari Social Justice Centers wamenituma ninawazungumzia. Vijana wa Mkuru Social Justice Center wamenituma nawazungumzia. Mlango kubwa kwa Ruben, kote kote Ngong, Kasarani. Ndio hata mtu akisema huyu amenunuliwa, utanunua organizations 54. That's what we are saying. Nikitembea peke yangu maisha yangu inakuwa ngumu sana. Kwa sababu hata nikishikwa sina mtu wa kupigia. Yes. Lakini nikiona wameniangaisha ile upande ingine pale Thika Road, nasema honorable speaker, nitafutie pahali hapa Embakasi South nilale. Itawashinda kweli? Itawashinda kweli? Itawashinda? And that is ndio, and that is why ninasema. That is why ninashinikiza na ninasisitiza ya kwamba we have to organize. Because as long as we are driving this disorganized agenda, there are people who are reaping. Tunajua kwamba the people who infiltrated the maandamano, kuna watu walichangisha pesa nyingi sana, mabilioni. Mimi ninakimbia, ninashika suti, nafikiria sisi wote tunapigana vita moja, kumbe kuna watu wanapigana vita ya kujitajirisha. Hiyo tumesema hatutakubali. Na pia kuna politicians wenye wanafikiria watakuja wa take over hii movement yetu, au nao hawataipata raisi. Kwa sababu ni nyinyi ndio mnaamua viongozi ni nani. And right now viongozi ni wewe. Hey, kasa, ni wewe. Hey. Ni wewe. Wewe ndio president. Mungu atakue Ruto kwa hiki. And that is why we are saying ya kwamba walimu, nikiona walimu kwa streets, hii kizungu ninachoongea nilifunzwa na mwalimu. Siwezi kaa nyumbani ati kwa sababu mimi si mwalimu, na mwalimu analipwa peanuts. Nikiona madaktari kwa streets, siwezi sema ati juu mimi si daktari sitawajoin. Kwa sababu kama mwalimu alipwi, kama daktari alipwi, kama wewe ulipwi, hawa watu wenye wanatengeneza 200 million na hiyo wanatoa hiyo pesa wapi? Wanaitoa wapi? Mtu mwenye alisanction vijana wa uwawe bado amerudi kwa hiyo docket, na mnaniambia ni nyamaze. Mimi si ndio hii niko hai. Sina shida, watu wataniambia wewe si uko hai, nyamaza. Lakini wale vijana wenye waliuliwa, na si vijana wa matajiri, ukiangalia vizuri si vijana wa maskini? Si watu walikuwa nauliwa Githurai hapa Kware, ni kwa matajiri hapa? Hapana. Ndio maana tunasema anyone who is going to advance any ideas that are against the poor people of this country, we will fight them to the very end. We will deal with them accordingly. Yes. Na mtu yoyote, and even this we've said, na hiyo wakati tulikuwa nasema ni vile kuna kitu sikuwa nimeelewa. Hii mambo ya police brutality, because policemen have shown that they are not interested in living with us as people. They have shown that all they want to do is kill us. Na kama hapo ndio imefika, na mimi nikiwa kwa street napigania haki ya polisi. Mimi nikiwa kwa street napigania haki ya huyo polisi tu, huyo huyo mwenye anatumika kuua wenzangu wenye na match nao, we are saying we will deal with them.
kwa sababu wanaishi kama chokora. Polisi anaishi ndani ya mtungi ya mafuta. Kazi ni kuangaisha watu wa bodaboda, kuangaisha wafanyabiashara hapa Kazibanda tisijui squad. Na nikimpigania niseme ongezea huyu mshahara, anataka kunipiga risasi. Polisi hata nyumba ya mganga inakaa pembeni ya nyumba ya polisi. Alafu polisi anataka kutuua tukiwa kwa streets tukimpigania. Tumesema tunakataa. Lakini pia nanyi na waomba, hata kama umesema utakula, kwa sababu your material conditions do not allow you to reject that 1000 shilling note, sindio? Kwa sababu nikitoa hapa 1000, mtu akikuja akupe 1000, amesaidia maisha yako, kweli uongo? Lakini hata wewe kuwa na akili, kwa sababu hawa watu ndio wana eat. This is structural poverty. This poverty, you're not poor because you don't work hard. Mtakuniambia nyinyi the most hard working Kenyans wako hapa. Mnachapa kazi kuanzia asubuhi hadi usiku. Na hakuna, it has no returns. It is not because you are not hard working. It is by design. Watu wamesoma wengi na hakuna kazi. Watu meka watu very graduates wanaendesha tu pikipiki. Unasema kazi ya graduates inafaa kujenga. Alafu yes. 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 So we will not allow this thing again. Pia na waomba, severally tumeona watu wa boda boda wamejaribu kutumika vibaya. Lakini ninashukuru wakati tulikuwa tunashinikiza maandamano kule town, au guns waliingia town and within 30 minutes the real boda boda riders walikuwa wamechoma hiyo pikipiki yao. Na tunasema asante sana kwa watu wa bodaboda, kwa sababu you are the backbone of this economy. Asanteni sana wanabunge wa kunikaribisha, and I hope that we will have more of these interactions, kwa sababu saizi vile tunakaa hivi sisi Gen Z tunataka kusema oh tuko leaderless, tuko fearless, wanataka nipigane na rais wa bunge la wananchi, wanataka nitukanane na nani, mwanasiasa already yako juu ya Land Cruiser, ukweli urongo? Wanataka tupigane kikabila, tuseme oh huyu ni wa kabila hii, huyu ni wa kabila ile. Hawa umeona wanasiasa wakipigana? Wanasiasa wenye wanafanya kazi pamoja sasa hivi walisema hawatawahi dhubutu kufanya kazi pamoja, kweli urongo? Ndio naomba mtu support sisi kama vijana. Mtu support sisi kama vijana, kwa sababu this liberation is very, it's very close. And if you the people of Kenya, Article 1 says all sovereign powers belong to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance to this constitution. Yes. It goes on to say the people shall. Mandatory. The people shall exercise. Hiyo power ni wewe unaweza exercise. Na wakati vijana wadogo waliingia na wakachukua mess pale bungeni, they brought all powers back to the people. Yes. So nikizungumza na nyinyi nazungumza na wenye nchi. Wewe si mwananchi. Wewe ndio unaweza amua kwamba kesho hii wiki yote kuna holiday. Hey, mkinipea ruhusa hii. Alafu mnipee viatu nitoke hapo nje. Alafu niambie ghetto president azime simu kwa sababu nane nane alini. Nane nane ghetto president alikuwa organized kunishinda. Akaenda akapanga mikakati, mimi nimekaa pale chini ninafikiria kwamba kila mtu atakuja. Nikapata kwamba ghetto president pia aliita function yake tofauti. Sasa nikipigana na yeye hakuna haja, lakini amesema tutaungana. Na sisi vijana wote tumeamua tutakuwa pamoja. Hii mambo ya ukabila, mambo ya sijui tajiri maskini, ni sisi wote ni binadamu. Shida yako ni shida yangu. Kwa sababu kitu huwa inatengeneza hiyo, watu wanaenda kuishi Rundu ni kwa sababu wanaogopa nyinyi si watu. The only reason natembea hapa ni kwa sababu najua sijakosea mtu. Hey, na hata ukipata kijana amekuwa muizi, ukichunguza vizuri utapata huyu ni mtu amejaribu kabisa. Amejaribu maisha hakuna. Ukiangalia hapa sijui pikipiki anapatiwa na kampuni, anapatiwa na loan yenye interest iko juu sana. Akifika karibu kumaliza hivi kampuni inaiba hiyo pikipiki. Huyo ni mtu unafikiria atakuwa sawa kwa kichwa? That's why we are saying this is structural poverty. This is the beginning of one of many, very, very many ground offensive. And when I say offensive, namaanisha vile mmenipatia hii power ya kutembea kwa hizi bunge zote. I make this declaration in front of the president of bunge la mwananchi zote. Tutatembea katika hii bunge yote. Na kama kuna maswali naomba mtupatie, na kama kuna pahali mnaona hatuja refine that idea properly, tafadhali tutumie, tusaidieni.
Kwa sababu when we lose our fear, they lose their power, and a people united can never be defeated. A people united can never be defeated. A people united can never be defeated. Kwa hayo mengi niliyosema, ningependa sana kuwashukuruni wanabunge katika hii, and thank you very much to the speaker and honorable members. I'd like now to hand it over back to the president of Bunge la Mwananchi, Bwana Calvin Gautu.